Mukati, na bwana Gulie, na bwana Boru, na bwana Tonyo, vile vile ako na runinga, ako na filamu, si wakati mnaenda kwa juma nyumba yake, anaweza kutoa na atatoa. Ukweli ukidhihiri, uongo ujitenga. Hao ni watu wachafu, bwana Mukati ni mtu mchafu, anatakana apelekwe jela. Wameweka hapo sasa ni tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Arin Masit amesema ataenda. Ameenda katika ile tribunal ya bwana anaitwa nani? Bwana Mchelule. Nataka mtoboe. Toboe. Bwana Mchelule. Na bwana Chebukati ni mwa nyumba, yaani na bibi yao ni dada, na bibi Wetangula vilevile toka hapo hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers in law. Sasa moja ameiba kura, mwingine anakuwa sasa ni anakuwa mahakama mpiga wa bunge. Mnaona hiyo sasa? Nilimwambia Masit ya kwamba wewe ni kama kondoo ambaye ameenda katika mahakama ya fisi, kondoo ambaye ameenda katika mahakama ya fisi. Lakini mama Arin Masit ni mama shujaa, ni mama shujaa, mama shujaa. Anasema nitaenda kutetea haki. Yeye mwenyewe anajua vile kura ilibiwa. Mama Cherera anajua vile kura ilibiwa. Bwana Nyang'ara anajua vile Turkana ilibiwa. Wale wanne wote wanajua, wanajua. Sasa katika hiyo tume ya Chebukati walikuwa watu wa saba, watu wa saba. Wanne wamesema matokeo ya Chebukati si halali, watatu wamesema ni halali. Ni nani wako wengi? Wako wengi. Hiyo hesabu inaweza kufanyika tu hapa Kenya peke yake. Hii haiwezekani, kuna Marekani, haiwezekani Ulaya, kila mahali. Mabalozi waliniambia mimi, kama yale yamefanyika hapa Kenya angekuwa ni Ulaya, nchi hiyo ingetolewa katika jamii ya Ulaya.